Hii mse ingine naitwa Koyagi yako wapi? Koyagi, sasa wewe. Hiyo maneno umesema nimekubali, lakini wewe. Si wewe ulikuwa umeenda kwa asimio wewe. Sasa hii, sasa wewe ni mzee. Ulikuwa unafanya nini huko wewe, ulikuwa umepotea? Eh? Tumuzamee. Huyu mzee na ni mzee ya maana, alikuwa anaenda kufanya nini kwa asimio? Hata ile siku rais alikuja hapa, hao wazee wakamtemea mate. Huyu mzee ndiye alienda kupinga. Si ndio? Wewe, tulia wewe sasa. Abana, abana, nimeona watu wengi sana leo. Kwani nikija next time nitaona akina nani? Si mnataka nikuja tena? Si lazima tubakishe ile watu nitaona. So nasema ile siku rais alikuja hapa wazee wakamtemea mate. Huyu mzee ndio tuliona kwa gazeti akipinga. Sasa wewe ukue mtu mzuri. Uokoke. Ulikuwa Saul, sasa ukue Paul. Na ukae na watalai wengine kuunga serikali mko. Wangapi wanasema aunge serikali mkono? Lakini siku nyingine hapana potea njia. Pana kwenda kusimia, wewe ni mzee ya maana. Sasa kutoka hapo. Tumemsamea. Tumemsamea, nitamsaidia. Amenieleza maneno nitafanya vile ameniambia. Simekubaliana. Sasa nikimalizia niseme. Nyinyi mlichagua Rais William Ruto. Mlimchagua au mkumchagua? Eh? Mlimaliza kazi yenu. Kazi yenu mlimaliza. Hii ya yeye kusumbuliwa na ile watu na nani, hiyo muachie mimi. Eh? Hiyo mniwachie. Kazi ya kuchunga rais mimi niko hapo. Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikue na wasiwasi. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti kwa ile maombi mlitupatia, kwa zile kura mlitupatia, tulishukuru sana na tutalete maendeleo katika eneo hili. Tumekubaliana? Mungetaka nimsalimie rais nikirudi Nairobi? Nimsalimie? Nitamsalimia. Pia kulikuwa na ile kikundi ya youth. Hiyo mnako na program gani wao vijana ya youth? What program do you have? Ile kikundi ya youth ilikuwa pale. Muko na mradi gani? Kuja kuja wewe kijana. Come, come, come young man. DOE Kenya Youth Organization. Kaptel Kapuyo Ward. Oh, mnataka hii maneno? Sawa. Yo ni sawa. Mumejipanga mko kikundi watu ngapi? We are 60. 60. 6. Watu ngapi? These are organization. We have executive members, five members, one manager, treasurer, one trustee, we have secretary. And members wangapi? These members, the executive members are 60 numbers. Yes. And then we have a youth organization, youth. We are under KIO as executive members governing the youth. What is the membership? How many members? Yeah? 100 members. Haya, nitapatia nyinyi 300,000, mwanze hiyo project. Ndiyo na nyinyi mujiunge na mukue muende pale mbele. Tumekubaliana? So nimeshukuru sana watu ya Talai, viongozi nimeshukuru sana kwa kunikaribisha. Na hayo maneno yote tumesema, tutatimiza, tutafuatilia. Na nitakuja kurudi tena, kuja kukaa na nyinyi. Asanteni sana, Mungu wabariki. Thank you.